kwenye jamii. Chifu Wamalwa, mkaguzi wa maendeleo ya kijamii. Chifu Wamalwa, mtatuzi. Mwazimamo love iko. Love iko badai, lakini sahi wewe mi nataka we na focus na masomo yako. Sasa ukidunga mtu mimba, atakuja kuishi hapa. Wacha nikuulize. Mimi nitafukuza wewe kwa dunga. Sitakubali kukufa. Kwanza niko na miaka ngapi ndio nikufe haraka hivi juu ya stress ya mtoto? Huyu nitamrudisha kwa babake. Huyu na hizi tabia. Nitamrudisha kwa babake. Problem will always concern me. Kwa bona za watu kwa float. Sasa siji kani ukweli. Are you sure ulisikia vizuri? Nilisikia, nilisikia na masikio yangu. Wewe ni husband snatcher. Na zinaona na meno ya. Kwani nashindanga? Are you a divorce? Yaani wewe unanimaliza kile. Nakwambia Mama Charles. Ile wanafanya na mzee wako leo, saa hizi nakwambia. Kuna sijui ni kukuchoma. Kuna sijui ni nini hapo naona. Haki ya Mungu nakwambia, kama hujafika mbali jaribu urudi. Baken. Eh? Yuko hapo mwanamke? Nani? Mbache na bwanangu. Funga mdomo, nini bana wewe? Unataka siku ile wewe utafeel ya kwamba unataka kwenda safari. Ufanye nini? Rogo? Rogota hiyo bwana yako. Enda nayo. Sasa nakuanga tu hivyo you are there. Hauwezi nitetea mimi. Listen, babes. Ona. Please don't touch me. Hiyo msee mliona hiyo bwana anasema. Ah, si ya tu bwana. Tulio.